Karamu yako kwa mfuko na uchukue karamu ka karatasi kwa wallet yako iko sai karatasi wakati mwingine. Mwaka niambia huu ndio mjumbe wa mwaka mpya. Kwa hivyo mimi sasa niko na ujumbe wa mwaka tukiruka. Na tena akaniambia hiyo ndege nimekuwa nikiona nikiziangalia nikiwa na wiki mbili mvulizo. Akaniambia kama Mungu ya kwamba nikiwa Meru. Njoroge from today. Nikutua kabla niondoke Meru ni hudumia hiyo mambo. Na nitukiwa pia kwa ile kanisa. Akaniambia Mungu mwenyewe ate from today sababu umepita mtia nimesaini sasa wewe. Hata ukitaka kuenda popote duniani Mungu amesaini mimi kuenda. Amen. Na hiyo maneno zilirudiwa kwa mnabii kwa Feroz. Mnabii atakuwa tumeonana na yeye. Mimi hakuna watu walikuwa nimejua nimekuja, lakini wale wenye walikuwa wameanza kuona mahubiri kwa YouTube. Mungu akaniambia nimesaini hiyo mambo yo. Bwana azibiwe. Nimesaini wewe kuturavero. Nimesaini wewe kuturavero na ndege. Na let me tell you pia akaniambia Mungu yeye mwenyewe. Sababu ya kuacha boma yako na mambo yote na hata usubuki nayo. Na ukakubali kuaminika na kuja na kusimamisha na kuifanya hii kanisa iendelee ambao iko Meru. Akaniambia mara moja ya kwamba ukiwa sade fulani akaniambia mchana kabisa akaniambia Njoroge kutoka leo unaona mchaga wa ziwani mchaga wenye unakuwa kaziwani na unaona zile nyota za biguni venye tu nilimwambia Ibrahimu unapotoka hapa kutoka unapotoka muda wa kuondoka unapofika go and build it now for a big church. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Go and build it now for a big church. Na mimi sio kama umeisoma kanisa kuna watu wengi. Nani hapa ameisoma kanisa kuna watu wengi kabisa? Hii kanisa tumezoea watu mamia, hii inaigiaga watu mia kitu mamia. Tumezoea watu mamia. Mungu akaniambia from now na next year hii tukielekea Galia nijiandae kujionea maelfu ya watu. Amen. Hapa tumezoea mia mpaka pale kuna kaaga mia. Tunasikia kama tumefika na tunavyotosheleka. Mungu aliniambia Ibrahimu aliambia utakuwa mwingi kama mchaka wa ziwa. Na utakuwa mwingi kama zile nyota. Kwa hivyo hii kanisa tunaposidi kuendelea from today. Hiyo ni mambo Mungu amenipea. Lazima ipanuke. Na akaniambia umekubali kuhatarisha maisha yako. Unajua kuenda Meru wiki mbili hapana mchezo. Akaniambia umekubali hata kanisa hii usifikirie ati mimi kuiacha sana ni vizuri. Kwa usifikiria tini hezikuota kuyotokea sana utakuta mama boigine imeanza kutokelezea siwe Mungu hezi kubayi niende sana wana hazibiwe tini hezikuota nasema na mlangani dada Mungu akaniambia kutoka leo kama venye Ibrahimu alichukua kisu juu Mungu akaniambia saa hii unapotoka hata Meru jua kisu iko juu kisu iko juu. Na Mungu alipoona kisu iko juu na akaona Ibrahimu hana ligi. Hana ligine. Akaambia malaika akatuma malaika amwambia wewe usichije hiyo mtoto. Pale kando kuna kondoo. Na kisu akamwambia usijaribu kuuza mtoto. Na by the way nilipofika mimi kwa nyumba mimi kutoka nihamie mahali niko sijai piwa hiyo simu yenye nilipigwa na agent. Ile simu nilipigwa na agent wa mahali na kaaga. Aje nipigie simu kwa hiyo tena na kuniongeza kwa nguvu fulani ni kama nimeshindwa na kulipa nyumba za juu niambia mama Naomi ile pesa niko nao wenye naenda na wao Meru hawana godoro hawana nini sasa nilipe nyumba tukaralie nini sitalipa sitafanya nini goja kisu iwe juu let it be up si nimeendea Mungu goja iwe juu. Na Mungu akaanza kuniambia na kisu iko juu mtu wa Njoroge lakini usiogope niko na wewe. Kufika tu hata siku maliza mazaa mingi. Injenti akapiga simu. We! Malipo mwezi. Anambia sijalipa. Kesho nakuja kuvuga nyumba. Mungu akaniambia nisikwambie ni ukiwa jiani. Kisu iko juu. Kini usijali. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo siku niliwasili kuna mambo ambayo Mungu amesaini ya ajabu. Na nimesema kutoka hapa tuko saa hii tarehe 1 Desemba onwards mpaka mwaka ujao. Ninyi ambao mmekuwa mkizikia mimi kama mnabijoga nikiongea mambo kuna mambo mtakuta na wengine wenu shida yenu sababu hamuaminiki. Kuna watu ambao wako na shida ya kuamini. Mungu anafuzu Yesu alizo siku moja na Mungu. Yaani mlikuwa mnatishwa na dhoruba na mawimbi. Aliposimamisha wakamuuliza hamuna imani hata sasa. Nilivuvua Lazaro tukua na nyinyi.
Ule mama fulani nikafuponya mmoja wa 12 tukiwa na yeye. Nikafanya nikafufuana kwa kina Jairo tukiwa na nyinyi. Mpaka wale wanataka kumwacha hamuna imani. Ah, tero yanipa padisa imani kutoka leo. Imagine walineti na penaka story kavenye nimeifuga workshop yangu wiki moja. Na nikaandika kwa mlango. Closed for honor today. Closed for honor today. Eh? Agalia, na niweza wiki mzima, niliporudi, niliona mwagaza wa Mungu na jia aja. Haleluya. Niliona mwagaza mkubwa na jia ajabu sana. Na hiyo kazi kutoka wakati huo ni Mungu aliniondoa kwa hiyo kazi ya Herod. Yeye mwenye? Yeye mwenyewe. Haleluya. Nataka kusema namna gani? Unapoinua hata kama kizu inaweza inuliwa juu, kuna malaika anatumangwa. Na naona demo waki nyarefu wa dogai. Mnafika hiyo level, angalia. Unaacha wakati mwingine mama yako mpaka mzee analalamika. Wazee ulalamika kwa sababu ya kuachwa. Ibrahim aliacha bibi yake na akaenda kutoa ibada. Hakujali bibi atasema? Bwana Yesu asifiwe. Na watu wananiambia kama mchukaji nitaenda nikuje nifukuzwe. Huwezi fukuzwa kwa umeendea Mungu. Fukuzwe na nani? Kwani hakuna Mungu tetea watu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo cha muhimu ni kujielewa. Na nimekuambia kwa hii kanisa Mungu akaniambia venye mchanga uko mwiki mapule kwa maji. Ziwani. Hata wacha ziwa hizo zingine. Enda hapa ukabaki mahali mchanga inatolewako. Imagine alikuwa ananiambia ni wewe utachota yote utataka. Na ameamua hii kanisa lazima iwe na watu wengi sana. Haleluya. Hata saa hii atupe tu kikombe kimoja cha washirika hiyo galia. Unaona hiyo mchanga? Mchanga hiyo katone hako. Inasema kale kapatiko. Hako si ni mshirika moja. Kapatiko kingine. Hata atupe saa hii bakuli moja. Acha na huko huko. Bakuli moja nadhani kuna washirika wapi wewe? Na akaniambia kama Mungu akaniambia wachungaji ndio hutaka kukaa na washirika wachache. Mtu akitaka wengi kuna binu. Na Mungu akaniambia hiyo binu umepita. Ngojea sasa uone mkono wa Mungu. Amen. Hata saa hii nakuambia hii kanisa from today na kuendelea ndio utaona venye Mungu anafanya kazi. Unajua mimi nahitaji gari kubwa. Dada, mmeona nikitabishwa na hiyo gari? Mmeona nikizunguka nayo? Ati niko na stress, Mungu ameniambia mimi hiyo gari yangu imesainiwa more than 4 times. Kitu mara tano. Umeiona nikisumbuka mimi? Mimi najiwaga tu. Mungu kuna wakati utafika na mafuno itakuwa mengi.